Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka TFTV. Msomaji ni Abdallah Musa na kwanza ni mukhtasari wake. Waumini wa dini ya Kiislamu wameomba kukithirisha ibada. Matukio 97 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kuripotiwa mwezi Juni mwaka 2021. Habari kamili. Mtu mmoja amefariki dunia na 6 kuokolewa kufuatia kuzama kwa jahazi lenye jina la usajili ni Petano katika eneo la Fungu Fawatu nje ya Zanzibar. Tupate taarifa zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Akithibitisha hilo, mkuu wa Operation KMKM Zanzibar, Kamanda Husen Ali Makame, amesema ajali hiyo imetokea eneo la Fungu Fawatu. Aidha amesema wamefika eneo la tukio na kufanikiwa kuwaokoa watu 7, mmoja wao akiwa ameshafariki. Pamoja na hayo amesema kwa upande wa majeruhi wamewahishwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi na matibabu. Saa 1:30 hiyo tukatoa chombo kwa ajili ya kwenda kufanya search and rescue na kufika katika maeneo ambayo ni eneo la Bawe kwa mbele kidogo, wanaita Fungu Fawatu kwa mbele. Tumepata taarifa kwamba chombo hicho kimezama. Bahati nzuri tukafanikiwa kuwakuta vijana hao ambao jumla yao walikuwa 7, lakini mmoja akawa ameshafariki, na kuwachukua na kuwaleta bandarini kwa ajili ya kupatiwa huduma za na kutoka bandarini kuletwa hospitali kwa ajili ya huduma za wale ambao wako hai. Labda nitoe wote tuko wananchi kwa jumla. Kwa kusema kweli, katika kipindi hichi chote hali ya hewa kidogo ni upepo wa kasi, upepo wa kaskazini. Upepo unatembea knots 40 kwa saa. Kwa kawaida kwa vyombo vidogo vidogo ni upepo mkali. Kwa hiyo nitoe wito kwa wenye vyombo vidogo vidogo kwanza wapunguze safari za usiku, ikiwezekana wasafiri mchana. Msemaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja, ndugu Hassan Makame, amekiri kupokea maiti mmoja na majeruhi 6 wa ajali hiyo, na amesema hali za majeruhi zinaridhisha. Wamepokelewa hao majeruhi 6 na mmoja kwa bahati mbaya ni marehemu, anaitwa Sambo Ahmed kwa miaka kama 18-19 hivi. Maiti yake iko mochari imepokelewa, na hao majeruhi madaktari wameshughulika nao, wamewafanyia huduma. Sasa hivi wapo kwenye kipimo cha X-ray, lakini nimeambiwa kwamba hali zao ni nzuri. Mkurugenzi mkuu wa idara ya maafa Zanzibar, Makame Hatibu Makame, ametoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari zinazotolewa na vyombo husika. Pia amesema katika hatua zilizochukuliwa ni kukabidhi mwili wa marehemu kwa familia na kuwapeleka hospitali majeruhi. Kwa ujumla tumefanikiwa kuokoa wote pamoja na hiyo maiti ambayo imefariki, na sasa katika hatua ambazo zimechukuliwa ni kuwaleta hospitali, lakini pia kumkabidhi huu mwili wa ndugu yetu ambaye amefariki kwa ndugu na jamaa zao kwa ajili ya hatua nyingine badala ya uchunguzi kwa wenzetu wa afya. Wito wangu niseme tu kwamba matukio haya katika kipindi kama hichi yamekuwa yakijitokeza. Kwa hiyo niwatake wananchi kwanza kabisa kuchukua tahadhari, lakini pia kupokea tahadhari zinazotolewa na vyombo husika. Naye muhanga wa ajali hiyo, ndugu Ayubu Saleh Saidi, amesema chanzo cha ajali hiyo ni upepo kuwa mkali. Hata hivyo ametoa shukrani kwa mabaharia ambao kwa hatua ya awali wameonesha juhudi za kuwaokoa. Tulipata matatizo ni baada ya upepo mkali ya majira saa 12:30 jioni, tukatokezana emergency sisi tanga kuchanika na kuzidiwa na maji katika chombo na chombo kikazama. Kwa badala ya hapo tukakaa kuanzia muda ule saa 12 mpaka siku ya pili yake saa 3 kasoro za asubuhi ndio tunapata msaada kutoka kwa mabaharia wenzetu. Kwa ufupi tuliwashukuru kwa sababu kiukupi kupata msaada maeneo kama yale ni ngumu kutokana na sehemu ambayo kwa tulikuwepo. Nikiripoti mimi ni Sada Hafidh Badru, TFTV. Zanzibar.